bado tupo bukinafaso hapa ambayo zamani ilikuwa imepewa jina na wakoloni apa volta na baadaye thomas Isidore noeli sankara alipokuja kuingia madarakani akaibadilisha akalibadilisha jina kutoka hapa volta na kuita book nafasi manaka taifa la watu wa adilifu. Na huko sasa kumepatikana mtu mwadilifu ambaye sio mwingine ni Captain Ibrahim Traore. Mwanauko wa Afrika karibu tena katika chaneli yetu hii Uko wa mwafrika katika kuangalia mambo kwa kina zaidi na kuingia ndani zaidi. Majina yangu saya Benson Mwakilembe mchambuzi wa masuala ya siasa za dunia lakini na Afrika. Bado niko hapo kwa Ibrahim Traore kwa sababu sisi ni Waafrika ndio maana tunaongea kuhusiana na afrika yetu kwa ukubwa sana sana kwa sababu sisi bado ni wa afrika kwa iyo, hiyo hilo liko namna hiyo uh, nam kama ambavyo mjuavyo kuwa afrika inapopata mtu ambaye ni mzalendo wa kuweza kuitoa nchi yake a mataifa lake kutoka kwenye mikono ambayo tunaita ni mikono ya majambazi mikono ya manyang'au ambao wameendelea kufanya afrika iendelee kuwa kwenye umasikini afrika iendelee kukandamizwa kimawazo afrika iendelee kuwa hivyo ilivyo basi ukumbuke system, bado mfumo wa kikoloni upo ambao mfumo huu utawatafuta hawa viongozi wa aina hii na kujaribu kuwaua kwa hiyo ibrahim tore kwa sababu amekuwa ni kiongozi wa aina hii kutaka kuwa na, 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 na usemi mmoja wanasema kill k one one people manake huo ni usemi usemi huu uliowahi kutumiwa pia na wachina lakini wao wachina wanaotumia vizuri kwa sababu wachina wao usemi huu huwo wanaotumia kwenye mambo ya wararushwa kuwa mlarushwa mmoja ukimnyonga walarushwa elfu moja wataogopa ndio maana unaona china wako ver strict na hakuna anayewaambia kuhusiana na hilo kuwa hii mnakosea hizi sio haki za binadamu mm. na watu wengine pia wataambiwa okay, kwa mfano ukiangalia mataifa kama india hakuna anayewaambia wafanye nini na nini wasifanye china hivyo hivyo korea hivyo hivyo hakuna anayewaambia hasa korea kaskazini urusi hakuna anayewaambia lakini afrika tunapangiwa ni nini cha kufanya na cha kuamua na mengine wanatuamulia ambayo sio ya kwetu sio utamaduni wetu wa huku nyumbani lakini wanatuamulia hii yote ni kwa sababu mifumo ya kikoloni bado inaliendesha bara la afrika na sasahivi uh, walileta mfumo mwingine wa kikoloni ambao toma sankara alikuwa anaukataa mfumo ambao mfumo huu amekuja ibrahim traole na mfumo huu ni mfumo wa mikopo pamoja na misaada huu ni mfumo mwingine wa ukoloni mambo leo waliwahi kuongea wazee wetu wakina kwame nkuruma wakina julius kambarage nyerere wazee wetu wakina ahmed sekotule wakina nelson mandela waliwahi kuongea ingawa nelson mandela huku mbele watu tukawa hatumsomi sana lakini ndivyo hivyo kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo sasa wameendelea kutaka kuendelea kuishambulia bukinafaso na hili amelikili rahisi mwenyewe ibrahim traole kuwa wamejaribu kwa sababu pale wamejaribu kuattack kuna kitu kinajulikanaga ni vita vya kimtandao mm, wa cyber warfare. kwa hiyo wamejaribu kuvamia mitandao ndani ya taifa la bukinafaso na hii yote inatumiwa na watu watuya mataifa ambayo yako jirani pale lakini pia ibrahim Traore, ame kili jambo lingine li kuwa hivi ni vita vya kiuchumi na vita vya kiuchumi mnakumbuka kuna mwamba alikuwa anaongeaga hivyo <laughs> kwa vita ya kiuchumi ni ngumu sana sio mwingine ni mrd john joseph magufuli alikuwa anaongeaga kuwa vita ya kiuchumi ni vita mbaya mno na as as umeamua kuwa nitapambana manaake uwe tayari ataku maisha yako kwa hiyo watu wa namna hii ya ibrahim traole huyu ni mtu ambaye amesafi maisha yake kwa ajili ya watu wa Bukina faso lakini kwa ajili ya afrika pia ili tuone ndomana, siku zote naongeaga hapa kuwa eh, roho zile za wazee wetu wale waliokuwa wamejitolea hasa waliokuwa wamejitolea kweli kweli kuhusiana na usalama wa bara la afrika wale wazee bwana roho zao zote zimeingia ndani ya ibrahim mwana wa okay ibrahim trao anachokiongea anasema kuwa tunatafuta uhuru kamili uhuru kamili ambao kwa sababu amesema ktojua taifa la bukinafaso lilipewa uhuru mwaka nafikiri elfu mia tisa na kule ndio lilipewa uhuru wake lakini ni uhuru wa bendera kama mnavyojua mataifa mengi yana uhuru wa bendera kwa hiyo huyu ibrahim trole Ameongea hivyo akasema kuwa uhuru wa kweli tulianza kuupata mwaka 1984. Na Nafikiri mnaongea I mnaelewa akiongea hivyo anakuwa amemaanisha nini? Anakuwa amemaanisha kuwa Thomas Isidore Njoya Sankara alipoingia madarakani Burkina Faso ndio walipata uhuru wa kweli mwaka 1984, halafu ikaenda ikaenda mpaka 1987. Okay, by the way kuanzia 82 na 3 na 4 kwenda mpaka 87 ndipo ambapo tomas uh, sankara aliweza kuuawa na mauaji haya ambayo aliambiwa kuwa ni compaole ndio aliyemuua kwa sababu baadaye ndo alikuja kuwa uh, kiongozi baadaye kwenye taifa la bukinafaso ameongoza hiyo bukinafaso ndani ya miaka thelathini akiwa sasa ni papet wa ufaransa akiwa ni kibaraka wa ufaransa huyu uh, brace kompaole matokeo yake ndio ikawa iko namna Kwa akasema uhuru wa kweli tuliupata kwenye miaka hiyo na mwaka 1984 ndipo ambapo sasa walitengeneza nembo ya taifa la bukinafaso na ndipo walipotengeneza wimbo wa taifa wa bukinafaso national anthem na court of an ambayo hii ni nembo ya taifa lakini na wimbo wa taifa wa Burkina Faso ndio hapo sasa kasema hapo ndio tunajua kabisa sasa tulipata uhuru kweli kweli eh? kwa sababu ndipo hapo hivi vilivyotengenezwa lakini uhuru huu ulikuja ukapotea baada ya Thomas Sidole na Meri Sankara kuuawa na kuingia Blaise Compaoré akairudisha nchi tena kule kule kwenye mikono ya wakoloni ambao wakoloni hawa sio wengine bali ni Ufaransa na Ufaransa nimekuambia hapa siku zote wana ukoloni ni mbaya mbaya mataifa mengine huku afrika mengine tunasema aya yako uhuru lakini sio mataifa yaliyoko chini ya ufaransa kwa sababu wanalazimika kulipa kodi ya kikoloni kwa mfaransa huo sio uhuru ni ni mambo ya ajabu sana mpaka uh, central centbenki hawana enbnk iko ufaransa kule <laughs> kwa hiyo hivyo sasa ibrahim toole alichokiongea sasa amesema tunapigana kwa ajili ya uhuru eh, ri, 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 tunapigana kwa ajili ya uhuru wa ukweli kwa sababu uhuru wa kweli maamuzi uamuewewe sio upangiwe nje ya kuwa hapa utakiwi kufanya hiki unatakiwa ufanye hiki ndio maana amesema tunataka kufanya nini tunataka uh, uhuru wa kweli na katika uhuru wa kweli huu kwa sababu amesema hivi ni vita vya kimtandao na vita vya kiuchumi lakini pia vita kabisa kwenye uwanja wa vita kule tunaita nini film nini wow, field kwenye uwanja wa vita kwa sababu hii yote ameiongea kuwa hivi ni vita au ni ni, ni vita vya kiuchumi lakini vita kabisa hivi vya kupigana vita kwa sababu kuna makundi ya kigaidi yanasumbua pale lakini pia vita vya kimtandao ndio maana mtakumbuka ibrahim Traore miezi kama miwili mitatu imepita nyuma alivifungia vyombo vikubwa vya habari vya kimataifa viwili pale Burkina Faso. Vyombo hivi vilikuwa ni VOA, Voice of America, lakini na BBC. Kwa sababu alisema vyombo hivi vinatumika kuichonganisha serikali na raia wake. Kwa sababu wenzetu kubuke wanatumiaga media huko <laughs> nje, wao wanatumia media wakitaka kukuchafua, utachafuka kweli kweli na watakuchafua kupitia vyombo vya habari. Ndio maana Ibrahim Traoré akasema kuwa uh, hivi vyombo vya habari lazima vifanywe nini vifungiwe kwa sababu hiyo ni vita ya kwanza kabisa hiyo yani kabla mjaingia kupigana kwa mtutu vita ya kwanza ni hapa kwenye akili kwanza kupiga akili za watu kwa hiyo unaona vyombo hivyo vinakuwa vinatumika kwa namna hiyo na ndio maana mnaonaga habari za Afrika vyombo hivi vitangazaji habari za Afrika ambazo zimenyooka wanatafutaga tu habari mbaya mbaya zile ndio hizo wanazirusha lakini uwezo kasikia sisi serikali imejenga barabara uwezo kasikia sisi maendeleo yanaenda hivi na hivyo no, na no, no. kwa sababu ukumbu n vyenyewe vile ni vyombo vinavyotumika kwajili yani ni kama silaha ya wakoloni k haya ndiyo mambo ambayo ibrahim tol amesema tuko fiti na amewatoa wasiwasi raia wa bukinafaso kuwa msiwe na wasiwasi eh, serikali yenu iko vizuri kabisa katika kupambana na uh, watu wote wanaojaribu kutowesha amani katika taifa la bukinafaso penzi mtazamaji mwanaukuu wa isaya benson mwakilembe hapa mchambuzi wa mambo mbalimbali kuendelea kutufuatilia na asante kwa kutuamini kwa taarifa tunazowaleteni asanteni sana